Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimteremkie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na muhadhara wetu, ikiwa leo upo katika sehemu ya 3 na mada ikiwa ni masala ya ndoa, na tumeteua kuzungumza mada hii kwa makubaliano hasa kutokana na kasoro na matatizo ambayo yanayotokea katika majumba yetu. Ndoa nyingi zimekuwa zinakufa baada ya muda mfupi, sio kwetu tu hapa, bali hili ni janga, ninaweza la kusema kuwa ni janga la dunia. Maana nimeangalia takriban nchi 8 nimekuta kuna janga hili la kuachana. Kwa hiyo sio sisi tu, bali linagusa sehemu nyingi sana. Na kuna baadhi ya muda au kipindi tulifanya upelelezi, sababu hasa inopelekea ndoa nyingi kufa ni kitu gani. Tukakusanya sababu, lakini sababu kuu zilirudi zile zile tu ambazo tulizipuuza, ndio sababu zinazotufanya kwa sasa tushindwe kuishi pamoja kama mke na mume. Sababu ya kwanza ni kukosa dini, maarifa ya dini. Sababu ya pili ni ule ubabe, kwa kila mmoja hataki kujikubali kwa jinsia yake. Mume akajikubali kwamba mimi jinsia yangu ni mume na majukumu yangu ni haya, na mke akajikubali kwamba mimi ni mwanamke na majukumu yangu ni haya. Kwa hiyo kila mmoja akashindwa kusimama katika nafasi yake, bali akairukia nafasi yake ya mwenziwe na kudai kuwa ndio ya kwake. Kwa maana kila mmoja akakataa kujiona kuwa mimi nafasi yangu ni mwanamke hasa. Qur'ani tukufu imetubainishia kuna aina 3 za lugha ambazo zinaamanisha neno mwanamke. Lugha ya kwanza ni ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Sahiba ya hapa bimaana ya mke. Lugha ya pili ni ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitumia kwa kusema wa mraata Luti. Mwenyezi Mungu akatumia japokuwa ni mke wa nabii, lakini akasema wa mraata Luti, na mwanamke wa Luti. Lugha ya tatu ni ile aliyoitumia Mwenyezi Mungu wa azwajuhu ummahatukum, na wale wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale ni mama zenu nyinyi waumini. Tofauti ya lugha 3 hizi, tunapoona neno mke ambalo lina maana ya zauj, ni lazima papatikanike tawafuku bainakuma, kule kwenda sawa kati yenu. Yaani ukisikia mwanamke anaitwa mke, basi kuna makubaliano kati yenu, mnaulizana, mnapangana, mnashauriana, mnaongea vizuri, mambo yanaenda vizuri. Huyu anaitwa mke. Na hii lugha ya kuitumia wa mraata Luti, wa mraata Firauna, hii pindi patakapokuwa kati ya mke na mume hakuna tawafuku bainahuma, hakuna kwenda sawa kati yao. Inawezekana ukauliza sukari ipo, ukajibiwa kwani ulinunua kiasi gani? Hili sio jibu la kuwa ulouliza wewe. Uliuliza sukari ipo, ujibiwe ipo au imeisha. Sio jibu lake kwani ulinunua kiasi gani.
au mke wangu tondoke basi, kwani unafuatana gani na mimi? Huyu atabaki kuwa mwanamke, sio mke. Na ile lugha aliyoitumia Mwenyezi Mungu wa sahibatihi, kwa maana ni hiyo hiyo Kiswahili mke, lakini pale siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anamaanisha hata yale mawasiliano ya kuulizana vipi sukari ipo yatakuwa hakuna, bali itakuwa kila mmoja anamkimbia mwenziwe atakapomwona. Yaani hata yale mahusiano ambayo tulikuwa tunafanya duniani hatuishi vizuri, lakini huwa kuna wakati tunaulizana ukapata jibu sio uliouliza, hata yale hayatokuwepo. Mwenyezi Mungu akatumia waswahibati. Lakini ipo lugha nyingine huko ndani inayotumika. Inawezekana mtu akawa na mke au akawa na msichana. Inawezekana unayo nyumbani mke au unayo msichana. Mke ni yule ambaye huwa mnakaa na kuongea na kushauriana na kuulizana na kupanga, na msichana ni yule ambaye lolote utakayemuuliza anasema utajua wewe, utakachofanya wewe sawa. Huyu ni msichana, hata kama ana miaka 100 bado ana usichana, manake bado hajajielewa na hajaelewa majukumu ya kuwa yeye ni mke. Na hivi sasa amekimbia kutoka katika jukumu la kuwa mke, anaenda kwenye jukumu la kuwa mama, anajiongezea jukumu. Baada ya kuwa mke, anaenda katika daraja ya kuwa mama. Na haya ni majukumu ambayo kila jukumu lina nafasi yake na linapaswa kusimamiwa ipasavyo. Katika halaka yetu iliyopita tulizungumzia kutafuta mke, ikhtiyaru zauja, kwa maana ya kutafuta mke ili upose. Tumezungumzia ya kuzungumzia na yapo mengi tuliyoyaacha. Leo tutaenda katika harusi. Huwa tuna kawaida ya kuoana. Baada ya posa, kinachofuata ni ndoa, kuoana. Tunaruka kwenye kitendo kile cha kuwakaa chini ni kuozeshe, tunaenda katika kitu kinachoitwa harusi. Tayari maana yake umeshaoa, sasa wewe unaitwa bwana harusi na mwanamke anaitwa bi harusi. Na tunaruka katika utaratibu baada ya hapo wa kwenda ndani kwa mkeo. Ni sunna haswa bwana harusi kuingizwa ndani kwa mke aliyomuoa, na akifika ndani cha kwanza ayusalimaha, amsalimie, wayulatifaha, kisha amfanyie upole, na kama ana zawadi anaweza kumpa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Sasa ikiwa kwa mke inakuwa ni bora zaidi. Lakini tunaenda katika kitendo cha harusi kutokana na umuhimu wake na ule upotoshaji ambao umezuka katika jamii. Leo hii katika kitendo cha harusi pametokea mambo ambayo ni aibu katika jamii ya Kiislamu. Inawezekana ni aibu kuyaona, lakini hata kuyasikia ni aibu. Pametokea ada ya kuiga, pametokea ada ya kuiga tamaduni za wasiokuwa Waislamu. Hatimaye Waislamu wakazivaa tamaduni zile ikawa kama ndio za kwao, na inafika wakati mtu anaona pasi na kufanyika yale, labda ndoa inakuwa sio sahihi au ndoa haipo kwa sababu halikufanyika lile. Haya ni katika mambo ambayo tumeiga, sio ya kwetu. Kiasli ndoa ni jambo lepesi sana kwetu kisheria, ni jambo la oa twende nyumbani. Ni jambo la oa, kabidhiwa mkeo na wazazi, mtambuane.
Yale ya msingi kafika wakati hatuyaoni kabisa na wala hatuyajui na hatuna mantiki nayo, lakini yale ambayo yasiyokuwepo kisheria ndo tukayaweka katika mifuko yetu, tukayajaza katika vichwa vyetu. Hatimaye vichwa vimejaa takalid, vimejaa mambo ya ada ambayo hayapo katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wote wanapupia kuyafanya hayo badala ya kupupia kufanya yale ambayo yamefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasa leo tupo katika mambo ya al-a'rasi wal afrah, mambo ya harusi na furaha nyingine. Zipo furaha nyingine. Leo imefika wakati kwamba harusi imefahamika labda ni sehemu ya kuhalalishwa pombe na kukaa uchi. Yaani labda mtu leo anafahamu kabisa kwamba huko kuna harusi, basi ni lazima apate pombe, kama labda vile haisihi ndoa isipokuwa kwa pombe, kama vile labda sherehe ya Kiislamu haisihi isipokuwa kwa pombe. Hatimaye tukawa tumeiga hiyo. Sio mila ya Kiislamu, hiyo ni mila ya wasiokuwa Waislamu. Sherehe za Kiislamu khaliyatan min al-khumur, zimeepukana kabisa na vilevi, havipaswi kuwepo na wala sio vitu vya kuviiga. Waraksu muharrama, na michezo ya haramu yote ikajaa katika ndoa za Kiislamu. Hatimaye watu ikafika wakati wakawa wapo uchi katika ndoa ya Kiislamu. Ndoa ile ikakosa baraka ya Mwenyezi Mungu kwa sababu haikufuata taratibu alizozifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imefika wakati ukihitaji ya kuitambua akili ya mwanamke kuwa huyu anazo akili sawasawa au sio sawasawa, basi iwekwe sherehe. Utatambua kwamba akili zake huyu zipo sawa na huyu hapa akili zake hazipo sawa. Utaweza kuwatofautisha kuwa huyu anafaa na huyu hafai. Mambo haya yamepelekea baadhi ya ndoa kuvunjika baada ya watu kugundua kuwa wake zao kumbe wakiwa katika mashughuli huwa akili zinawaruka. Baada ya kurudi nyumbani akaona na yeye sio mke tena wa kuendelea kuishi naye. Natadhakaru almuslimin, tunawakumbusha jamii ya Kiislamu kwamba ndoa zinahitaji zifuate taratibu zile ambazo alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ya taratibu ni kuenda ndani kwa mkeo, kumsalimia kwa upole, kisha kuweka mkono wako juu ya kichwa chake, kisha kusoma dua ambalo amelifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikuwa ndoa eti ndio sababu watu wafanye mambo ya kihuni. Haikuwa ndoa ndio sababu ya watu kuvunja sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa ifuate misingi iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhame katika swala la harusi kuingia ndani, twende katika swala hilo lilo la harusi kwa upande wa pili, kwa maana ya kujitayarisha, ambayo moja ya vitu vya kuvijitayarisha kwa bwana harusi na bi harusi ni atazayyun, kujipamba, kujitayarisha kwa kujipamba. Na katika mambo ya jumla ya kujipamba, mama atakaa na mtoto wake wa kike na kumweleza na kumpa wasia na mafundisho kwa unakoenda kuna hili, inahitajika uishi hivi, ufanye hili usifanye, ishi hivi, ndivyo inavyohitajika. Na baba atamwandaa mtoto wake wa kiume, kwa sababu hajui maisha ya ndoa, atamuelekeza maisha ya ndoa yanakuwa hivi, yanahitajika ufanye hivi, uishi hivi na hivi. Na katika jumla ya makosa ambayo wanayoyafanya wazazi, kutowaelimisha watoto wao masala ya ndoa pamoja na kuwaelekeza majukumu ya kindoa yakoje. Kawaida ada, wazazi wengi wanafahamu kuwa mtoto wa kiume akisha kuoa amekuwa, na mtoto wa kike akisha kuolewa amekuwa. Hakuna mzazi tena anaofuatilia maisha yao, na hiyo ni kinyume cha utaratibu aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ni nukuu hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kufuatilia maisha ya ndoa ya watoto wetu. Ni hadithi ya Sahli ibn Saadi radhiyallahu anhu. Sahli ibn Saadi anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama dakhala baita Fatima, siku moja aliingia katika nyumba ya Fatima. Walam yajid Aliya, Ali akawa hakumkuta nyumbani pale. Kikanuni muda huu ulikuwa ni muda wa kailula, ni ule wa kupata usingizi wa nyumbani, na kikawaida Waarabu muda wa kupata usingizi nyumbani walikuwa wakilala nyumbani. Na sio Waarabu tu, bali hata wewe kama una mkeo na yuko vizuri, huwezi kulala nje ya nyumbani, ni lazima tulale nyumbani. Unalala wapi? Zile kasoro na aibu zinazokutokea wakati umelala, inawezekana kukaa wazi na mengineo, yale ni aibu ya kuziona mkeo, sio kuonekanika msikitini. Msikitini ni sehemu ya kulala kwa dharura, sio kwamba eti ndio ada ulale msikitini. Kama nyumbani kuna maelewano mazuri, utalala nyumbani. Mkeo ameshazizoea kasoro zako, anazifahamu vizuri sana, na ndio maana haijuzi kwa mwanamke kutoa kasoro za mkewe, kwa sababu kuna kasoro nyingi kasoro za mume zisitoke na kasoro za mke zisitoke. Yeye ana makosa yake, ana kasoro zake, na wewe una kasoro zako, na hairuhusiwi kwa mmoja wenu yeyote kutoa kasoro za mwenziwe. Kwa hiyo kama nyumbani kuzuri, ni lazima ulale nyumbani tu, hakuna sehemu nyingine ya kulala. Sasa alipokuwa hakumkuta pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Fatima, aina ibn ammik, mtoto wa ammi yako yuko wapi? Istishaaran, Mtume anamuuliza hivi kwa kumpa hisia kwanza, pamoja na kuwa huyu ni mumeo, lakini nyie ni ndugu, nimewaozesha ni ndugu nyinyi. Heshimuni nafasi ya udugu, heshimuni nafasi ya kuwa wewe ni mke. Fatima akasema, hadatha baini wa bainahu shay'un faghadabani fakharaj walam yaqil indi, pametokea kati yangu mimi na yeye jambo, kanikasirisha katoka, hakulala kailula hapa kwangu. Fatima anasema faghadhabani, kanikasirisha. Hii ni ada ya wagomvi wawili, pindi watu watakapokosana Kiswahili, yule anayeshtaki ni lazima ajionyeshe yeye ndio alokosewa. Kwa hiyo Fatima hajakosea, ni ada. Na ndio maana mzazi utakapopata kasoro za watoto wako, wasikilize wote, usimsikilize mmoja pia. Mwanangu umerudi nyumbani, kuna nini? Kanipiga, kamfanya kadha, kanifanya kadha. Ukija ukimwita na ule mume tayari hatokea, ataongopa, ataongea mengine. Habari ya kunipiga sengine usisikie, kanifanya kadha usisikie. Kwa hiyo utakapoletewa shtaka, tusimsikilize peke yake kabisa, mwite na mume, mwite na mke, wasikilize kwa pamoja, ili utambue kasoro yao iko wapi. Tunaona hapa, nilichokuwa ninahitaji kuonyesha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika nyumba ya watoto wake, na hatimaye akafika akakuta kuna mgogoro, kuna kasoro imejitokeza. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kujipamba kwenye ndoa siku hii ya harusi, na ni bora zaidi siku ile ya harusi ile, mume yule ambaye anatarajiwa kuoa akaulizwa kabisa. Yule mpambaji anamuuliza anayeoa, tunataka kumlemba kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Ye ima atasema ongezeni na kitu fulani, au kitu fulani msiweke, kwa sababu hii ni siku yake ya kutengeneza mazingira mapya ya kimaisha, ni siku yake ya kutengeneza picha mpya ya moyo wake, furaha ya moyo wake. Kwa hiyo inawezekana kile kinachowekwa kitu fulani yeye asikipende kabisa. Kama siku hizi kuna utaalamu wa kuweka zile nyusi ndefu, sasa zingine hapendi. Kule kuulizwa kwake kutapelekea kuweka wazi kwamba hizo msiweke, hazifai kwangu mimi, sio nyewe mmemweka tu hizi. Akifika ataogopa, zitamtia oga, hatopata mvuto kwa mkewe ndani ya usiku wa kwanza. Kwa kujipamba, inna tazayuna, kule kujipamba, minal umuri shar'iyya, ni katika mambo ya kisheria.
kama uhibbu an tatazayyana li, kama vile ninavyotamani na ninapenda kumwona mke wangu amejipamba kwa ajili yangu. Unapenda kumwona mkeo amejipamba, basi na kadhalika na wewe kuwa na utamaduni wa kujipamba. Hapa tunaanza kuzungumzia ule usiku wa kwanza na siku zile zinazoendelea kabla ya kulala. Mwanamke inahitajika kabla ya kuingia kitandani amejipamba, na mwanamme kabla ya kulala kadhalika ajipambe. Maji yako wapi? Umeoga? Mswaki uko wapi? Umepiga? Perfume iko wapi? Umejipulizia? Unagia kitandani ukiwa unavutia, na kadhalika na yeye awe ameingia kitandani hali ya kuwa anavutia. Sawaun almar'a au arrajul, katika kujilemba hukumu yake ni moja, sawa sawa alikuwa mwanamke au mwanamme. Wakati wa kulala wote mnahitajika muwe safi. Tatoa mfano wa baadhi ya usafi. Baadhi ya usafi, antahtama almar'a, mwanamke ashughulikie, haswa ashughulikie mwanamke natfal ibti, kutoa nyusi za kwapani, atoe. Wa rawaihul kariha, na hakikishe kuwa hanuki, kaondosha harufu mbaya. Hiyo harufu mbaya hiyo, japo kwa wewe unaidharau na kuichukulia ni ya kawaida, lakini itamfanya mume akose kuwa na mvuto kwako, na wewe kadhalika mume usipoondosha harufu mbaya itakuwa ni sababu ya mke kutokuwa na mvuto kwako. Ushawishi unaondoka kwa sababu ya kuwa kivutio huna. Kwa hiyo mwanamke atajiweka uwanja wake, kwa sababu wanja ni starehe ya jicho. Kwa yule anayotizama wanja kwenye jicho la mwanamke hupata starehe, na harufu nzuri ni starehe ya pua. Pindi unapopata harufu nzuri kwa mkeo wakati wa kulala, basi pua yako hupata raha sana. Hatimaye hupelekea ushawishi wa kuwa karibu, stori nyingi huvutika. Hatimaye mke huwa achoshi. Kwa hiyo kikawaida wanja ulivyo katika macho, tasaadu biru'ya, huwa mtu hujisikia anapata faraja ya moyo kwa kuona wanja. Kwa hiyo jitahidi mwanamke kwa kuweka vitu kama hivyo. Kisha katika jumla ya mambo ambayo yanahitajika kwa wanandoa kwenye mapambo, kwa mama wakati anahitaji kulala na mumewe, mambo ambayo anahitajika afanye, moja ya hapo ni kuvaa nguo zinazovutia. Ashafaf, nguo nyepesi inayoonyesha. Walqasir, nguo fupi. Wakati huo ni ruhusa, yupo ndani na nani? Na mumewe. Ni ruhusa kuvaa nguo fupi, kuvaa nguo inayoonyesha. Nguo hii haivaliwi nje, hii ni ya ndani. Mume hali hiyo itampelekea kuwa na mvuto. Kinyume chake, mwanamke akiwa bado ana majinzi mpaka muda wa kulala, ana miguu yote mpaka muda wa kulala, hawezi kuwa na kivuto kwa mwanamume. Wa mina zina, na miongoni mapambo ambayo yanahitajika kwa mwanamke, tasfifu shari, kusuka nywele. Jamani, sio nywele kila siku toka zilivyofumuliwa zina miezi mitatu ziko vile vile, vumbi zimejazana, nini zimejazana. Huko alikotoka kwenye daladala kapishana na vitu vinavyonukia kadhaa, kapishana na kila aina ya msuko. Nyumbani anarudi apokelewa na nywele zina miezi mitatu hazijasukwa, zipo vile vile timtim, zimefungwa tu. Hali hiyo haiwezi kuwa kivutio kwa mwanamume. Kwa hiyo mwanamke inahitajika achunge mazingira ya usafi.
Na tunukuu hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Bibi Aisha anasema, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja aliingia nyumbani kwangu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faraa fi yadiya, akaona katika mkono wangu. Bibi Aisha, mkono wa Bibi Aisha, Mtume kaona katika mkono wa Bibi Aisha, fatahatin min wariki, kaona pete ya fedha, kaivaa Bibi Aisha kwenye mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala ma hadha, kamuuliza hichi ni kitu gani? Ya Aisha, ewe Bibi Aisha. Akasema Bibi Aisha kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sana'tuhunna, nimeitengeneza hiyo, atazayyanu, ili nijipambe, laka, kwa sababu yako tu, sio labda nimejipamba hii wakati wa safari. Maana kuna ada ya wanawake wa sasa, wakati anaenda kwenye harusi ya mwenziwe, ye kama ndo bi harusi, wakati yupo kwenye harusi yake ndani kachoka taabani, na ndo kwanza ndoa ina miaka miwili. Je, ikifikisha miaka 20 unasemaje? Iko taabani hiyo, ndo kwanza ina miaka miwili, bado changa, haijakufikia hata kwenye kukomaa. Lakini akitarifiwa shughuli jirani tu, kufikia wakati mume akamsahau mkewe, ndo huyu mwingine. Bibi Aisha anatufundisha kwamba ule utamaduni wa kujipamba kumbe unaanzia ndani kwa mumeo. Bibi Aisha akajipamba kwa pete hiyo ambayo hadithi hiyo ameeleza Imamu Abu Daud. Kutokana na utamaduni wa usafi kwa mwanamke na umuhimu wa usafi kwa mwanamke akiwa nyumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwakataza masahaba wapindi pale watakapokuwa wamerudi vitani kuvamia nyumbani, kuingia nyumbani usiku. Inawezekana hata wewe umesafiri safari zako ukarudi nyumbani usiku. Kwanza taarifa yako kufika nyumbani, kurudi nyumbani iwepo, usivamie tu, ni kosa hilo. Usivamie nyumbani. Kwa Mtume kakataza habari za kuvamia nyumbani pasi na matayarisho. Akawaambia masahaba pindi pale wanaporudi vitani, kwanza kufikia msikitini, watue mizigo yao msikitini, wao wenyewe wajitayarishe na mazingira ya kurudi nyumbani. Lakini na kule nyumbani watapata taarifa kwa wamerudi, na wao watajiandaa kwa mazingira ya kumpokea mwanamume. Umuhimu wa usafi. Umamatu bintul Harithi anatusimulia pindi pale alipokuwa anataka ameshamuozesha mtoto wake, anahitaji kumsafirisha kumpeleka kwa mumewe, alimuhusia wasia 10. Mimi nitazizungumzia 2 au 3. La kwanza kabisa, mama huyu anaitwa Umamatu bintul Harithi alimwambia mwanawe kwa kumuhusia, kuna mambo 10 zingatia hayo umeyachunga wakati uko huko kwa mzee mama. Kadhalika wazazi wa sasa wakae na watoto wao wawahusie huko wanakoelekea kuna nini na nini. La kwanza alimwambia kuni lahu ama. La kwanza, mwanangu, nenda kule ukawe kama kijakazi wa huyo mzee. Nenda kawe kama kijakazi wake, jishushe daraja yako, baki kuwa wewe ni mwanamke. Yakun laka abdan, yakun laki abdan, naye atakuwa ni mtumwa wako. Wewe utakapojiweka nafasi yako kama mwanamke, mwanamume hana ujanja, atabaki nafasi yake kuwa kama mwanamume, na atakuwa mtumwa wako. Utatuma unavyohitaji, atafanya yale unayoyahitaji. Na yapo wakati mwingine maisha watu husema kama labda fulani kafanywa kitu fulani, jinsi alivyojituma nyumbani. Lakini kule kujituma nyumbani sio bure. Manake mwanamke kakubali kujiweka nafasi yake, mwanamume akawa mwepesi. Hakuna mwanamume mgumu kwa mwanamke, hakuna. Ila je, we mwanamke ukoje kwa wewe mumeo? Unaweza ukadai kuwa mimi hanifanyii kitu fulani, kumbe wewe mwenyewe ndio hutaki kufanyiwa. Manake wewe kujiweka daraja ya kuhitaji kufanyiwa. Sasa kuwa kijakazi, mumeo atakuwa ni mtumwa wako. Hilo la kwanza mama alimwambia.
La pili, mama alimwambia fala taqa ainaihi, macho yake yasiyo wakati anarudi nyumbani yasituke macho yake. Kitu cha kwanza, macho yake yasione ala qabihin, uchafu. Manake wakati mwingine inawezekana mtu anafika nyumbani akapokelewa na masifuria, haja ya mtoto yote yamekusanyika, yapo maeneo hayo hayo. Kwa hiyo jicho lake la kwanza tu akapokea hayo, anaingia ndani, anaweka vitu vyake, ataenda kwenye kahawa. Nyumbani hapavutii. Kwa hiyo nyumbani panahitaji kufanywa matayarisho ya mume wakati anarudi. Mama anamwambia jicho lake hakikisha kuwa lisione ala kabihi, jambo baya, lisione uchafu. Wakati mzee anarudi nyumbani, cha kwanza inahitaji macho yake yapokelewe na mazingira mazuri. Hivi jamani, hata swala la usafi bado tupigiwe kelele, tufundishwe? Kwani hatujui kama usafi ni muhimu? Bunia al-Islamu ala nadhafa, Islam ni usafi. Kisha lingine akamwambia wala yashumanna minki, mwanangu, wakati unaenda kwa mumeo hakikisha mumeo asinuse kwako wewe, hakikisha asinuse kwako wewe isipokuwa harufu nzuri. Sio nguo toka asubuhi ulizoamka nazo mpaka unaingia jioni ndio hizo hizo umeshinda nazo. Neti toka lilipowekwa jana halijatolewa mpaka lile. Shuka ina wiki 3. Mazingira hayo hayawezi kuwa rafiki kwa mume katika kumpokea. Kwa hiyo tumalizie halaka yetu hii ya 3, ambayo leo tutakuwa tumegusia masala ya usafi kati ya mwanamume na mwanamke. Wote ni majukumu yanawahusu kwa kufanya usafi. We mwanamume kadhalika, usitoke kwenye mkaa ukarudi ukafika ndani ndio hivyo hivyo umejibwaga hivyo hivyo, lakini mwanamke kadhalika asiwe ameshinda mazingira hayo hayo na akakupokea hivyo hivyo. Hapa maana yake ni kuishi na mwanamke, sio kuishi na mke. Mke ni yule ambaye anatambua wajibu wake kisheria. Tuifunge halaka yetu hii kwa kuwahusia masala ya ndoa pamoja na changamoto hii ambayo tumeigusia ya mwisho, lakini bado inahitaji mushawara wa istikhara, inahitaji ushauri kwa wakubwa na inahitaji kufanya istikhara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mkeo atakuwa na kasoro hizo, mumeo ana kasoro hizo, sio sababu ya kusema mimi ndo simtaki tena, bali panahitaji ushauri kwa wale wenye akili pamoja na istikhara, kumshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mwisho kabisa, mwanamke yule ambao tuliosema anafaa kuolewa ambao mwenye dini, na mwanamume ambaye yule tuliosema anafaa kuoa ambao mwenye dini, wana uwezo wa kubadilishana. Mwanamke anaweza kusimama nafasi yake kama mwanamke na akambadilisha mwanamume asivute sigara kwa utaratibu, sio nguvu, kwa sababu sigara wewe umemkuta anavuta toka ana miaka 10 sengine, weka kuoa na miaka 25, unahitaji kwa wiki moja aache sigara, sio kweli? Lakini anaweza kuacha kwa sababu yako wewe. Na wewe kadhalika mume unawezekana ukambadilisha mwanamke, lakini sio kwa haraka, kwa sababu umemkuta hiyo tabia anayo, amekuwa nayo. Sengine wewe umemuoa na miaka 20, yeye tabia anayo toka miaka 5, utaweza kuinyosha kwa wiki moja? Lakini kuwa mpole, fanya ushauri kwa wanaojua taratibu za ndoa, ili mradi wa kushauri, wa kupe mawazo katika kutatua matatizo na changamoto hizi za ndoa ambazo zinahitaji taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa halqa yetu itakuwa imeishia hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atupe moyo wa subira katika kuweza kuishi pamoja na wake zetu, kwa sababu ndoa ni ibada. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.